tukiwa wadogo ndo tulikuwa tunaenda shule. Tukitoka shule tunapata ametupa vitu kwa joo. Ama mtu akimkosea tu hivi anachukua mablangeti, mapesheni, uniform, vitabu anaweka kwa choo. Hello, hello. Hi guys, and welcome back to Mary Esther Show. I'm really glad for your support and I thank God for you. So today I'm live from Kisi County in Gachuba Ward, at a place called Nyapara 4. So Nyapara 4 hapa nimekuja kutembelea huyu mwanadada mnayemuona nimekaa na yeye hapa. Ako na shida kidogo. Hapa penye tumekaa ni kwao nyumbani. Nyuma yangu ndipo ni kwao. Na hiki ambacho tumekalia ndicho kiti na ndicho kitanda, if I can say. Like, this is an animal skin, ndio wanalalia na ndio ndipo wanakaa. So nataka atueleze historia yake kidogo. Karibu baba. Asante. Kwa majina anaitwa Esther Mukeila. Hapa ni kwetu. Hapa ni Nyapara 4, Kachuba Ward. Mimi kitu naweza sema haki tumepitia. Tumepitia maneno mengi hapa kwa hii poma yetu. Mamangu aligonjeka, akona depression. Sasa wakati aligonjeka tumeyapitia. Hata tukakosa hata mimi, hata mzazi. Ukiwa na shida, unajua ukiwa na shida ni mzazi unaambia. Baba yangu pia ni mgonjwa, akili yake si sawa. Babangu ndiye alitangulia kugonjeka. Mama akamfuata. Sasa tukakosa usaidizi, hata mtu wa kumpeleka hospitali. Maana hatuna hata wa kutusaidia. Sasa vile mamangu aligonjeka, akakaa hapo tu juu, hatukuwa na mtu wa kumpeleka hospitali. Ako tu kwa nyumba. Huwa anajiongeleza. Anasumbuka usiku. Sometimes anatoka usiku anaenda kulala nje, tunamtafuta usiku. Hata sometimes tunampata huko kwa ndizi. Naona kuna mahali kunaitwa yake tenga keri toke. Hapo ndio tunampata, hapo ndio analala. Sasa tumepitia challenge. So baba yako alianza kuugua muda mwaka gani? Tukiwa wadogo ndio tulikuwa tunaenda shule. Tukitoka shule tunapata ametupa vitu kwa joo. Ama mtu akimkosea tu hivi anachukua mablangeti, mapesheni, uniform, vitabu anaweka kwa choo. Sasa tunaanza upya kununua uniform upya. Tukapitia challenge hadi tukashindwa kusoma. Kuna madada zangu nawafuata, hata wao kusoma. Mimi ni watatu kwetu. Mimi sikusoma, nilifika class 8. Dadangu mkubwa alifika form 2 juu ya challenge. Juu ya babangu kwanza, juu yani alitangulia kukonjeka. Sasa yeye tu ndiye alifanya hatu kusoma. Hakuwa na pesa ya babangu wa kusoma. Sasa tukapitia. Na ilifikia mwaka gani pia sasa mama akaanza kuugua? Mama alianza kuugua last year 2021. December. Hapo ndiye alianzia. Mimi sikuwa nyumbani. Nilikuwa kwa kazini yangu. Sasa huwa namsaidia kazi, anatupea hata chakula. Sasa nikapigiwa simu, nikaambia mama amegonjeka, amepatikana kwenda saidi ya Kachuba. Kuna market inaitwa Kachuba. Sasa hapo ndo alipatikana. Akiwa amepepa maunga kwa gunia, mablangeti kwa gunia, masufuria. Ndio tukajua mama amegonjeka. Mtu akosa hawezi akabeba hivyo. Sasa tukampeleka hospitali. Fira tulipeleka hospitali huko Channel. Sasa akapewa madawa, akukunywa, akatupa kwa choo. Unaona akili yake si sawa. Akatupa kwa choo. Sasa akaendelea kugonjeka tu hadi saa hii. Hata hiyo pesa tulimpelekea hospitali, tulikondisa kwa shamba. Tumekondisa. Tukampelekea hospitali. Tukaripa bill 10,000. Hatuna NHF. Sasa lazima tulipe tu. Hata hiyo NHF hatuna uwezo ya kulipa. Sasa fila alikuja kwa nyumba,
Hata nyumba yetu ilikuwa inanyesha, mahali tulikuwa tunalala, kunanyesha. Sasa kabiri tena tukaondisha shamba, tuweze kurenew nyumba. Nyumba yetu ni ya nyanzi. Nyumba yetu ni ya nyanzi. Hapo ndio tukairepair. Tulikuwa tunanyesewa mahali tunalala. Hata kuna brada yangu. Pia ni vile yani tuko na njaa. Akakosa kuenda shule juu ya njaa. Unaona? Akaja shule. Sasa hii sasa hii ameachiliwa. Anafanya kazi ya shamba boy. Mtu amemwachilia. Haki mimi na kitu nalia tujasoma. Hatujasoma kabisa. Na hatuna mtu wa kutusaidia ili tupate masomo. Ulifika darasa la ngapi? Darasa la 8. Niliachia hapo. Na ulipata marks ngapi? Nilikuwa na 264. Sasa hii labda ukaweza pata mtu mwenye anataka akurudishe shule. Unaweza rudi shule ama unaona miaka imeenda sana? Miaka imeenda juu. Niliacha shule kitambo. Kwa 2014. Sasa na labda kama mtu atataka kupeleka labda ujifunze kushona ama salon, kosi ya mikono tu yenye utafanya hata kama si kwa darasa. Hapo nitakubali, juu itakuja kunisaidia. Ni gani unaweza prefer, labda kuna mtazamaji pale anaweza sema ukimention labda ile kosi yenye unataka kufanya atakusaidia. Ni gani una prefer? Napenda ningepata hata kosi ya kusona ama ya salon. Nitapenda. Hiyo nitapenda. Okay. Na sasa kwa hii shida yenu hapa, mmewahi tafuta usaidizi labda kwa mgambi wa huku kwenu ama MCA ama women rep, mmewahi tafuta watu wawasaidie? Atujipata hata mtu wa kutu connect. Unajua lazima upate mtu wa atujue azini, atujui kwao. Atujui women rep kwake ni wapi. Kitu kama hiyo. Na mgambi wa huku sasa? Yeye anatuona tu hivyo, tuko tu hivyo. Anatuacha tu hivyo. So hakuna yani anajua vile tunapitia. Anajua hapa watoto hawajasoma kwa hii boma. Anaelewa vile wasasi wetu wako. Anaelewa kabisa vile tuko. So inamaanisha wazazi wenu wote ni wagonjwa, akili ni kama iko na shida. Na hamna mtu, hakuna sister ama brother ama mtu mwenye anaweza wasaidia at least hata awanunulie nini wala nini. Hatuna. Ningekuwa hata mandugu zangu walisoma, tungepata wao mtu wa kutusaidia. Tungepata. Sasa hatuna. Na kwa nyumba sasa vile tumekuja, hata tumetafuta hata kiti ya kukalia hakuna. Na malazi. Sasa mnaweza aje kuishi na hiyo condition? Mama ni mgonjwa, baba pia ni mgonjwa, na wanalala wapi pia? Hata chakula ni shida kupata kwa nyumba. Kukula ni shida. Sasa sasa tunaweza kunywa hata uji tulale. Ile tunapata. Ama anaenda anafanya kazi na analetea mtu maji. Even my dad analetea watu maji. Analetea watu maji. Anapewa chakula, ya ampei pesa. Anampea chakula. Sujuu. Unajua akili yake. Wanamuona firako. Watu wanamtumia vibaya. Wanamtumia vibaya. Labda amefanya kazi alikuwa anafaa alipwe kama ni 200, mtu anampea chakula kidogo. Anampea chakula hata kiboro tu. Watazamaji wetu, mmeweza kusikia hii ground yenye tuko venye kuko. Na ni situation nyingine mbaya kabisa. If you can imagine, hii nyumba ndio wako nayo. Huyu msichana analala kwa hiyo nyumba. Baba yao pia analala kwa hiyo nyumba, mama yao pia analala kwa hiyo nyumba. Na ameweza kutaja baba yake na mama yake wote wana shida ya kiakili, of which mama yao wakati aligonjeka walijaribu kumpeleka hospitali lakini akapewa dawa. Na vile walirudi nyumbani alichukua hizo dawa akatupa kwa choo, kumaanisha sasa hakupata matibabu. Hawana NHIF yenye inaweza washughulikia. Aya, hii nyumba kulikuwa kunanyesha na iliweza kufanyiwa at least ukarabati kidogo. If you can see, kuna za whitish zenye zimekuja zimewekwa juzi juzi. So walikodisha shamba, of which saa hii hawana chochote chenye wanaweza sema kitawasaidia. And then matoke pia ndio walikuwa nakula, saa hii hakuna matoke, if you understand.
kwa shamba saa hii hakuna. So ni nini haswa wewe kama Esther, umesema unaitwa Esther. Yeah. Ni msaada gani kama kuna labda mtazamaji mwenye ako willing kuwasaidia? Ni nini na nini unaona tukisaidiwa hii na hii na hii at least tutakuwa sawa? Ni kitu naweza sema. Mhm. Naomba mwenye anaweza jitolea asaidie mamangu apone kwanza. Hata apeleke hospitali aweze akapona. Mamangu arudi noma, hata mimi nikuwe na wasazi at least hata mmoja akwa at least. Hiyo naweza sikia vizuri. Na mwenye anaweza jitolea tutolea nyumba. Atusaidie, naye Mungu atambariki. Mwenye anajitolea tu kwa roho yake. Naye Mungu atambariki. Mungu hawezi akamwacha. Hey, so mmesikia maombi yake ni kuwa kitu ya kwanza ni mama yake aweze kupelekwa hospitali apone kwanza. Alafu sasa mama akipona kutoka hapo at least itakuwa afadhali. Yeye pia amesema kutoka pande yake akipata muhisani mwenye anaweza kumsaidia kumpeleka labda kosia salon ama kosia kushona, pia yeye atashukuru kwa sababu ataweza kusaidia wazazi wake na yeye pia ajisaidie. Kutoka kwetu siku zote tunasema asante sana kwa support yenu na Mungu akawabariki.